tumejitahidi kusema lazima mbegu sio ya kutosha tu, lakini mbegu mzuri iweko kwa mkulima. Wale wakora ambao wanasemekana wana adulterate mbolea, kuchanganya uchafu kwa mbolea, lazima watashikwa na kuadhibiwa. Kwa sababu mtu akifanya jambo kama hilo, that is an economic crime. That is economic sabotage. Mkulima akinunua mbolea, anajua ni mbolea ya kawaida huwa tunanunua. Na hakuna mtu bila kuwa mwenda wazimu na jambazi na mhalifu mwenye atafungua mfuko ya mbolea, achanganya na mchanga na mawe, alafu pretend ya kwamba ni mbolea inauzwa. Mbolea ambayo inaletwa, serikali imetoa mwongozo, inakuja kwa serious boards, na serious boards wameambiwa wafungue selling and distribution depot katika kila mkuwe na yenu hapa Funyula, wakuwe na yao Budalani, Teso South, Teso North, Matayos na Nambale hapa Busia. Pia hapa Busia sisi ndio tunalinda mpaka, mpaka wa Kenya na Uganda kwenda mpaka kule Kongo. Tunawahimiza wakazi wa Busia katika biashara ya mpaka. Watu wengi sana wanakuja hapa Busia, kuja hapa Malaba, wanatengeneza pesa mingi, wanaenda. Nyinyi pia mjimudu kufanya biashara ili kutengeneza pesa siingie kwa mifuko yetu. Nayo thirikari ndiyo yakiambĩrĩirie mũbango